Msikilizaji wa Radio 1 Stereo pote pale ulipo na karibu katika dondozi wa magazeti asubuhi hii. Leo dondozi ambao unakuja kwa ushirikiano mzuri kabisa wa mtandao wa Tigo. Tigo ni mtandao ambao unakujali na unakupa mambo kadha wa kadha. Kwa sasa Tigo wana Mega Mix. Na wanakupa suluhisho la matatizo yako na Mega Mix sasa, kifurushi cha kwanza Tanzania kinachokupa MB za kuperuzi internet na muda wa maongezi wa ziada. Unapiga tu nyota 148 nyota 00 alama ya reli, alafu unachagua vifurushi vya internet na kisha Mega Mix. Kama haitoshi, sasa Tigo imeboresha vifurushi vyote vya mini kabang na extreme kwa kuongeza dakika kibao. Ni namba moja tu unapata hayo yote. Piga nyota 148 nyota 00 alama ya reli uchague kifurushi unachokitaka. Sasa hivi Tigo ndio mtandao wenye offer bora za smartphone. Tuwasikilize kwanza. Na mimi ni Maulid Kambaya, mwenzangu ni Bahati Alex.